Majengo ya kihistoria ya Zanzibar yanapaswa kurejeshewa haiba yake ya asili ili yaendelee kuvutia watalii na kuhifadhi urithi wa taifa. Hayo yamesemwa na Kaimu Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mudrik Ramadhan Suraga, alipofanya ziara kukagua maendeleo ya ukarabati wa majengo ya kihistoria ikiwemo Ngome Kongwe, Beit Aljaibu pamoja na Mahakama ya Vuga. Ziara yetu hii imeanza kwa kutembelea mradi ambao unaendelea hivi sasa wa maboresho ya Mahakama Kuu ambayo itakuwa inajulikana kama Judicial Museum ama makumbusho ya mahakama, ambapo mradi huu ni mradi wa PPP unaotekelezwa baina ya serikali na kampuni ya Infinity. Kwa ujumla utekelezaji wa mradi ule unaendelea vizuri, upo katika hatua nzuri sana ya kukamilika, ambapo katika ziara yetu hii tumeweza kujionea hatua iliyofikiwa. Takriban 68% ya utekelezaji wa ule mradi umeshafikia hatua nzuri, na kwa mujibu wa maelezo wa wakandarasi ambao walitupatia, tunatarajia kufikia mwishoni mwa mwaka mradi ule utakuwa umekamilika kwa ukamilifu wake na hatimaye kurejeshwa serikalini kwa ajili ya utekelezaji. Lakini hapa katikati mnamo mwezi wa 10 tunatarajia kupokea jopo la majaji kutoka nchi za kusini mwa Afrika ama SADC, ambao pia nao tunatarajia kwa hatua fulani ambao tutakuwa tumeifikia pale, majaji wale ama jopo la majaji wale wanaweza kupata fursa ya kwenda kutembelea mradi ule na kuweza kujionea namna gani ambavyo Zanzibar inatunza kumbukumbu zake za kimahakama. Lakini ziara yetu hii imeendelea katika kuangalia pia mradi huu wa Ngome Kongwe, na huu pia ni mradi ambao unatekelezwa kwa kushirikiana na serikali na sekta binafsi, kampuni hii ya Infinity, na madhumuni ya mradi huu ni kuendeleza ama kuihuisha Ngome Kongwe, kuirejesha haiba yake, lakini kuweza kuweka huduma mbalimbali ambazo zinaweza kutoa experience nzuri zaidi kwa wageni wetu ambao wanakuja. Kama tunavyofahamu, Mji Mkongwe ni moja ya vivutio vikubwa sana duniani vya kiutalii. Watalii wengi ambao wanakuja Zanzibar lazima waje Mji Mkongwe. Kwa hiyo mradi ule wa Ngome Kongwe madhumuni yake hasa ni kuendelea kuongeza haiba ya mji, lakini vile vile kutoa huduma bora kwa watalii wanapokuja na kuweza kuwapa shughuli mbalimbali watalii wetu wanapoweza kufika katika mji wetu huu. Mradi kwa ujumla unaendelea vizuri, upo katika hatua za awali za maboresho, ambapo tumeelezwa na mkandarasi nao pia unatarajiwa kukamilika kwake mwishoni mwa mwaka huu wa 2026, na hatua ambayo imefikia hivi sasa ni 25% ya utekelezaji wa ule mradi. Sheria pamoja na taratibu za nchi. Ziara yetu tulikamilisha kwa kuja hapa katika ofisi zetu za mamlaka ya Mji Mkongwe. Kama tunavyofahamu, mnamo kama wiki hivi nyuma ilitokea changamoto hapa ya ofisi zetu hizi kuvamiwa na vijana hawa kuja kuvunja mageti na kuchukua sheria mikononi mwao. Kwa hiyo tumekuja kuangalia hali jinsi ilivyokuwa na uharibifu ambao umefanyika. Na nichukue fursa hii kutoa wito kwa vijana na wananchi kwa ujumla kwamba tusichukue sheria mikononi mwetu. Nchi hii ipo katika misingi ya katiba na sheria na utawala bora. Inapotokezea kuna sintofahamu ama changamoto yoyote, basi tupitie katika taratibu zile ambazo zimewekwa badala ya kuchukua hatua mikononi mwao. Lakini kwa ujumla tunashukuru kwamba hali imesharejea katika utulivu wake. Kuna vijana wetu askari wawili ambao wamepata majeraha lakini wanaendelea vizuri. Kwa upande wake, msimamizi wa mradi kutoka kampuni ya Infinity Development, Michael John Makoye, amesema ukarabati wa majengo hayo unafanyika kwa kuzingatiwa viwango na miongozo ya uhifadhi wa majengo ya kihistoria iliyowekwa na mamlaka ya Mji Mkongwe ili kulinda hadhi na uhalisia wake. Kwa gharama za mradi wa High Court ni mradi ambao una USD 3.5 million. Kwa mradi wa Old Fort una 1.8 USD, na mradi wa Hamamnibus ni mradi una dola za Kimarekani 450. Kufanyika katika ukarabati ni kufuata sheria ambazo zimewekwa na mamlaka ya Mji Mkongwe kushirikiana na UNESCO
kwa ajili ya kuendeleza majengo haya pasipo kuyaharibu. Ziara hiyo ni sehemu ya jitihada za serikali ya Zanzibar ya kufuatilia maendeleo ya ukarabati wa majengo ya kihistoria ili kuhakikisha yanahifadhiwa kwa kuzingatiwa viwango vinavyotakiwa na kuendelea kuwa kivutio muhimu cha utalii. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Amrat Kombo, nyuma ya kamera ni Alexa Madaha.